redio kisima, chemi chemi ya maji ya uzima. Redio kisima, chota unywe. Wapenzi wasikilizaji, tena ni wakati mwema Mungu wetu ametujalia kuwa hai siku ya leo na ametuwezesha kufika hapa Radio Kisima ili tupate kujumuika pamoja kupata haya maji ya uzima kutoka jimijimi ya ukweli. Siku ya leo Mungu wetu ametuandalia tena mambo mazuri yenye ambayo tutajifunza ili tusikie vile tunaweza kubadilisha mienendo yetu ndiposa tuwe na afya bora. Na kabla atianza, naomba tuweze kupata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hebu na tuombe. Baba na Muumba wetu uishie mbinguni, tunalimidi na kulishukuru jina lako masaa haya ya asubuhi kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetulinda, umetupa uhai na zaidi umetupa uzima wa milele kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tuomba msamaha wa pekee wa dhambi zetu, na tutakapoanza kipindi hiki tuomba Roho Mtakatifu awe mkufunzi wetu mkuu. Ndilo ombi letu na tumaini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Siku ya leo, msikilizaji mwenzangu, tunataka kuangalia ama kuangazia madhara ambayo yanatukumba kuambatana na utoaji wa mimba. Tunapoangalia kutoka katika kitabu cha Mungu ama kutoka katika Biblia, tunapata kwamba watoto ni urithi ama watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na tunapoangalia kwenda mbele, tunapata kwamba Mungu ana kusudi na maisha ya kila mmoja. Mungu ndiye anashona mtoto uko ndani katika gumbu ya mama yake ama katika ule mfuko ambao mtoto anaishi mpaka afike miezi 9, ama nyumba yake mahali anakuzwa mpaka afike miezi 9 ndiposa atoke humu. Yaani tukiangalia uumbaji wa Mungu ni wa ajabu sana. Vile Mungu anashona huyu mtoto huko ndani kwa mama yake mpaka afike miezi 9 ni mambo ya ajabu sana. Na tunastahili kumshukuru Mungu wetu kwa uumbaji mkuu. Kitu kingine tunaangalia ni kwamba huyu Mungu wetu analinda huyu mtoto na anakusudi na huyu mtoto anapokuwa mule ndani. Na pia huyu Mungu anapanga siku za huyu mtoto atakavyoishi ulimwenguni kutoka mule tumbo la mama lake ama tumbo ya mama yake mpaka huyu mtoto amalize zile siku Mungu amemweka kuishi katika ulimwengu. Lakini tunaona ya kwamba inakuwa ni bahati mbaya sana, kwa sababu watoto wengi washaondolewa katika chumba chao pale tumboni mwa mama zao kabla ya siku zao zile Mungu ameumba wakue hai kufika. Haya ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Mungu anakusudi na maisha ya kila mtu. Uwe mfupi, uwe mweusi, uwe kala gani. Kuna tuseme riski. Sasa singine Kiswahili tunaweza tukakosa maneno, lakini tufumiliane tu. Kuna riski za hali ya juu sana kupata what we call infection.
hii infection inaweza kukua tuseme kwa njia mbili. Saa zingine watu wanapo tafuta msaada wa kutoa mimba ama wa kung'oa mimba, yule ambaye anang'oa hii mimba kuna mambo ambayo azingatii, kwa sababu yeye jukumu lake kuu ama nia yake kuu ni kupata pesa. Hiyo ndio inamsumbua. Kwa hivyo tuwapata kwamba vile vifaa anavyotumia kung'oa mimba saa zingine ni vichafu, ama saa zingine aficha tayarishwa kwa njia ambayo haita ambukiza magonjwa kutoka mtu mmoja kwa ama kwenda kwa mwingine. Kwa hivyo kazi yao kuu wao ni kutafuta pesa. Ya pili, vile vifaa vinaweza vikawa na virusi vya HIV AIDS na haya magonjwa mengine ya sinaa. Kwa hivyo wakati hivi vyombo vinavyotumika kung'oa mimba, kuna hatari kubwa ya kuambukiza maradhi ambayo mengine kama HIV AIDS hayana tiba, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Na pia inaweza kuambukiza watu haya maradhi ya sinaa, tuseme kama syphilis na nini na gonorrhea, eh? Na hizi zinapoingia katika mwili wa mtu zinaenda zikachangia yani mwanamke hapo siku za mbele kutopata watoto. Zinaenda sina nini? Zinaharibu mayai, zinafunga njia mahali mayai yanapita ili yapate kutayarishwa kukua mtoto kulingana na mapenzi ya Mungu. Kitu kingine, wakati mimba inapong'olewa na tunajua kwamba ni vifaa vya chuma vinavyotumika huko, na saa zingine hizi mimba zinang'olewa na watu ambao hawana masomo sahihi wajue jinsi ya kutumia hivi vifaa, kuna uwezekano kwamba ule mfuko wa mtoto mahali mtoto anapolala ama mtoto anapokuzwa mpaka afike miezi 9, ule mfuko unapasuka. Vile vifaa vinavyoingizwa mle ndani vinapasua ule mfuko. Na huo mfuko ukipasuka unachangia kufa kwa mtu mwenye ameng'oa mimba. Ama kutachangia pia hapo mbele mwanamke asije akapata mtoto. Kwa sababu ukishapasuka tipa ni kuung'oa, na ukishang'olewa hakuna kupata mtoto milele. Kitu kingine, tunapata kwamba wakati mtu ameng'oa mimba, mafikara yake yanakuwa na shida. Anaendelea kufikiria kila wakati vile ameng'oa mimba. Yaani ameanza kukua na psychological torture. Inamsumbua sana. Pengine haitamsumbua wakati huu wa kung'oa mimba, lakini hapo mbeleni itamsumbua sana. Pengine amesoma vizuri, amepata kazi nzuri, amepata bwana mzuri, maisha ni barabara. Lakini ukosefu hapa ni kwamba hana mtoto na hawatakuwa na raha kama familia. Sasa hiyo inamsumbua, na shida kubwa ni kwamba saa zingine vijana nawahurumia. Nahurumia vijana sana, kwa sababu msichana anang'oa mimba, anajua shida zake ni gani amefanya akiwa msichana, na anapoolewa tuseme mfuko ulipasuka ukang'olewa, ama akapata haya magonjwa tumetacha yakafunga mambo ya uzazi. Sasa anapopata mwanaume ameolewa, wanatafuta mtoto, yeye anakuwa kimya kabisa, anakuwa innocent, yani hajui kitu chochote. Kijana wa mwenyewe anasunguka hapa na pale kutafuta tiba ya kupata mtoto. Hebu tuende hospitali tukatafute gynecologist. Gynecologist wanafanya matesti yote yenye yanahitajika hospitalini, lakini mwisho panaangukia patupu. Msichana ananyamaza kimya, Kijana sasa, kwa sababu anapenda msichana,
wamezunguka hapa na pale hawaoni kitu. Yeye sasa anatulia tu kwa sababu ako innocent ajui, lakini mwanamke anajua alifanya nini na anatulia kabisa. Lakini licha ya kutulia, mawazo bado yanaendelea kumsumbua. Anaendelea kulia akisema, Mungu wangu, I wish niliacha yule mtoto, niliacha ile mimba, angalau nikuwe na mtoto, Sasa ingine watu wanasema msichana akipata mtoto akiwa kwao, munisamee kidogo, anaitwa ni malaya, hiyo ni malaya, anatafuta wanaume pale na pale ama hapa na pale, ndiposa akaanza kupata mtoto ama akaanza kupata watoto. Wanasahau kwamba vijana wao ni wajeuri kidogo, vijana ni wajeuri kidogo, wanadanganya hawa wasichana, wanawapea mimba kwa sababu wao hawapati mimba. Kwa hivyo yani wanawaona kama ni wenye dhambi wakubwa wakubwa sana. Unapata kijana akisema eti mimi siwezi kuoa msichana ambaye akuna mtoto, afadhali uoe msichana akuna mtoto na mwenye ameona dhambi zake ametubu na Mungu amemsamehe, kuliko kuoa msichana mwenye ameng'oa mimba sijui ni 12 sijui ni ngapi, na mwishowe msipate mtoto. Watu wanataka watoto wa damu yao, atukatai, ni sawa. Lakini ikiwa pengine ni bahati mbaya, tuseme huyu mtoto ndiye alikuwa mtoto peke yake, furahini. Mtoto ni mtoto, hawe ni mtoto amezaliwa nje ya ndoa, hawe ni mtoto amezaliwa ndani ya ndoa, hao wote ni watoto. Na tumejifunza kwamba hawa watoto wote Mungu wetu mwenye upendo mwingi akona mipango kwa kila mtoto na kila mtu. Kwa hivyo tupende hawa watoto, tuache kuwadhulumu tafadhali, tupende hawa watoto. Halafu kitu kingine, tunapata kwamba hawa wasichana wengi wanapopata mimba inachangia kuacha masomo, wanaacha masomo, inachangia pia ndoa za mapema, Unapata watoto, wazazi wengine, msichana akipata mimba wanaanza kusumbua huyu msichana kimawazo, wanamwambia mahali ulitoa hiyo mimba tafadhali irudishe huko, ama mahali ulitoa huyu mtoto mrudishe huko, Pengine huyu mtu mwenye amepandika mimba hakuwa na nia ya kuoa, Alikuwa anajifurahisha tu na kuenda, hana mpango wa kuoa. Sasa msichana anasukumwa aende kuolewa mahali ambapo atakikani, Mahali ambapo ndoa haipangwi, anaenda kusumbuka tu. Ni vibaya sana msichana kubeba mimba ama kushika mimba, sio mwisho wa maisha. Sisi kama wazazi nasi saa zingine tunachangia shida zingine, kama hizi ndoa za mapema, saa zingine tunakataa kuwalipia karo wasome, namwambia waenda huyo mwanaume mwenye alikupandika mimba akulipie karo. Jamani wazazi, nami ni mmoja wao, hebu natupende watoto wetu na tulee hawa wajukuu Mungu ametupea kama zawadi, kwa sababu wamekuja tuwezi tukawaua, na tutapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kitu kingine msichana anaposhika mimba na hatimaye kuing'oa, anapata aibu. Kwa nini apate aibu? Anapata aibu kwa sababu pale mahali anapoishi anakecheriwa na wengine, wanamkecheri, wanasema huyu ni malaya ndio sababu ameshika mimba, wanamwekea mambo mengi ambayo hata hana ama hakutenda nini nini. Sasa anakuwa na aibu. Sasa zingine hawezi akatembea mbele za watu. Ikiwa ni kanisani, msichana anaacha kanisa anakaa nyumbani. Na anazidi kukaa nyumbani, unajua shetani anazidi kumuingilia kwa mawazo mbalimbali. Msichana akishika mimba, na wasi wasichana, watoto wangu, mnaposhika mimba tuambie. Hata ingawa wazazi wengine hawataki kusikia hayo maneno, na wengine ndio wanachangia hata kung'oa hizo mimba, anasema
my dear, my beloved daughter, umeitwa college, umeitwa university, nini, wacha niende ni kumwai mimba, ndio uendele na masomo. Tafadhali, masomo hayaishi. Wacha mtoto apate mtoto, ama ikiwa afya yake ni nzuri, ataendelea na shule, ikiwa ni college, aendelee na college, ikiwa ni university, ataendelea, mpaka wakati atakapoza. Akizaa, wacha tupokee watoto tuwalee mtoto aendelee na masomo. Jamani, mimba asisui kusoma. Alafu baadaye mtoto anapoolewa na akoze mtoto, anakuja kukulilia wewe mama, ama anakuja kunililia mimi. Ananiambia, wewe ndio uliniambia ning'oe mimba, sasa sina mtoto. Afadhali ningepata huyu mtoto hata nikuwe naye peke yake kuliko kutokuwa na mtoto. Kwa hivyo wakina mama na wazee, tafadhali wasichana wetu wanapopata mimba, wacha tuwapende, wacha tuwalee, na tulee hao watoto, wacha tuwasomeshe. Zile rights za watoto lazima zitimizwe na sisi kama wazazi. Hakuna kuwanyima rights zao eti sasa wamepata mimba ama wamefanya nini. Kitu kingine, mawazo inawasumbua sana. Kuna mambo mengine nashindwa kuweka Kiswahili, kama stigma. Inawasumbua sana. Wanakuwa discriminated. Na hiyo stigma inawaingia. Unapata mtoto anakuwa kwa nyumba. Sasa zingine hata inachangia. Inachangia kuleta what? Ugonjwa wa ubongo. Mtoto anakuwa wazimu, mtoto anakuwa na depression. Magonjwa mengi mengi. Kwa hivyo, wasikilizaji wenzangu, nawasihi kwamba kitu cha muhimu tunastahili kujua ni kwamba utoaji wa mimba ni dhambi mbele za Mungu. Biblia yote, neno la Mungu, hakuna mahali linakubalia utoaji wa mimba. Hakuna hata kidogo. Tulipoanza kusoma, tulianza na kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13. Alafu tukasoma ingine Zaburi 127 mstari wa 3. Hapo ndipo Mungu anaongea kuhusu watoto kama zawadi ama kama mibaraka kwetu. Kwa hivyo tusije tukapoteza mibaraka yetu ile ambayo Mungu ametupea. Na tujue kwamba Mungu amepanga siku za kila mtu kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tusije tukapoteza maisha ama tusije tukang'oa maisha ya watu kabla siku zao zile Mungu aliwapangia asichafika. Na vile tumesikia hayo madhara ya kutoa mimba vile yako mabaya, tafadhali ebu Mungu wetu atusaidie tuweze kujiepusha na utoaji wa mimba. Na kufikia hapo, sikilizaji mwenzangu, naomba Mungu wetu apate kukubariki na akulinde hadi wakati tutakapokutana hapa kisimani. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Radio Kisima, chemichemi ya maji ya uzima. Radio Kisima, chota unywe.